Asante. Mheshimiwa Barongo. Abantu ba minto na bakwanirie serie talia Yesu mbuyamole. Mbuyamole na inde. Mwagokire korora Raila Odinga iga. Ngorokia soko bokonye mwagokire korora gavana oito. Mbiyamono, mbiyamono, mbiyamono. Mimi ningependa kusema namna hii. Kwanza kabisa Gavana Simba Arati, umeonekana kama gavana ambaye ukisema utafanya. Talibo? Wakati tulikuwa pale juu Rio Bonyo, niliomba kwa niaba ya wamama wa Bomachoge Borabu kwamba utupatie cold storage, mboga za wamama zinaharibika na kutuletea hasara kubwa. Olendire cold storage bosetara renta. Mwakire chinko Gavana Simba Arati. Jambo la pili, niruhusu tena kwa sababu baba amekuja Bomachoge mara ya pili chini ya miezi sita. Niruhusu nimpikie baba asante sana kwa sababu wakati ule alituletea wageni wengi sana na tukawa na mchango pale Omobera ambao ulifanikiwa sana. Kweli ama si kweli? Na mimi baba nataka kukuhakikishia. Mimi baba nataka nikuhakikishie kwamba niko chini yako, nitakufuata ukisema left tunafanya namna gani? Wakisema right tunaenda wapi? Nikimalizia nataka kusema hivi, governor. Hii soko ni soko ambayo itasaidia wamama ambao wanauza mboga. Lakini kuna wafanyabiashara wengi hapa ambao pengine wangepewa nao pia souls, biashara yao ingeendoga. Uzuri ama si uzuri? Jambo la mwisho governor, kumbuka nilikuja kwako nikikuambia kwamba mwenda zake Nafta Londei Ontweka alifanya soko pale Kiango. Hiyo soko imekuwa complete tangu 2014, inahitaji just small touch ups ndio wafanyakazi waingie pale, vijana wapate ajira. Gavana gakito gwanjo to gwanja to chitokore bidi echireria Kiango gakinero to nyikure elinda basaya baito nabangi na banyora aso bakorere biashara. Finally baba, katika azma yako ya kutafuta wenyekiti wa tume ya Afrika combined, na kutakia kila laheri baba, na tunakupenda na karibu tena na asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Mimi ntombi amano sana. Asante mheshimiwa Barongo. Barongo amekuwa mwaminifu. Amekaa katika chama. Siaendelee namna hiyo. Hiyo mzuri mheshimiwa Barongo, asante. Nimeona our treasurer. Kwa sababu nilikuwa sikimwona, tafadhali Liroba. Huyu alikuwa ni mbunge wa zamani wa Nyaribari Kitutu Masaba na ndio treasurer wetu. Wacha tusalimie.